moyo wa mtu yule ambaye anaitwa nani huyo? Hasidi. Yani mtu hasidi, yani akikuona na gari tu yanaungua kuliko moto. Hii gari kipata wapi? Mwisho anaweza kumtoka hapo. Eh bwana, gari yako hiyo? Shenzi linaungua. Akikuona na mke, mke huyo. Akikuona na nyumba, hiyo nyumba yako. Kila yeye yumo tu anaungua. Maana hapendelei wewe upate. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema jikingeni na mahasidi, wa min shari hasidin idha hasada. Jikingeni na hasidi pale anapohusudu. Iyakum wal hasad. Jiepusheni na hasad, fa innal hasad yaakulu alhasanat kama taakulu nar alhatab. Kwa hakika hasadi inakula mema ya mtu kama vile mijiti ya kuni ile inavoliwa na moto. Leo utizama hasadi, mtu asimsikie mtu anasoma Qur'ani nzuri tu, chuma hasadi. Na hasadi lazima anapenda awe mchawi ndio anamalizia ile hasadi yake kwa vizuri. Wengine ile hasadi yao tu peke yake uchawi, ile hasadi yake. Ndio wakati mwingine unaponunua kitu, baba chukua mkoba, baba usipende kwenda majumbani, majirani mengine mahasadi, utakula kitu alafu utakwenda kuharisha. Uharo, unauliza majirani sio? Jamani, mtaani pana kipindupindu? Hapana kipindupindu baba. Umekumbana na hasadi, umechukua mboga ya samaki hivi tena mkubwa, kila mtu anaiona, wenzio hawajapata, wenzio hawajala. Mtu unamwona anachukua hela anahesabu mbele za wenzio. Sisi tunajua kutengeza hela bwana mji huu. Baadaye mtu anaona vidole vimekaa hivi. Fanya mchezo na hasadi. Wanawake kwa ni maradhi mengi yanowapata mengi. Ni hasadi kwenda uchi, mara ubavu, sijui hichi kinaniuma. Hasadi ya mijicho ya wanaume. Wamekaa kuna watu target huko hivi. Kazi ya kutizama viuno tu. Halafu maharusini wanahusudiana wenyewe kwa wenyewe. Si wanakwenda kuonyeshana mishono kule. Yule kavaa mshono, yule kavaa mshono. Babu ile imemtoa. Ah babu na mimi ningepata kama ile. Halafu ile sio kama uwe vyovyote hivyo. Uwe na uwe kama vile alivyo yeye. Ukivaa kwa huna mwili kama wake, basi haikukae uzuri. Siku ya pili mwanamke anaanguka, baba anapepetuka. Mtamsomea mpaka mumalize. Kuna hasadi kule, yule alomuonea hasadi mumwite. Na ndio maana ikaja wakati mwingine bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwita sahaba akamwambia njoo, baada ya kukosea mitihani imetokezea hasadi. Yule alofanya hasadi yule aweke udhu na yale maji akoge, yule alionea hasadi. Si mchezo. Na leo ndio maradhi makubwa tulionayo hasadi, mpaka maofisini wake zetu tunawapeleka wamejiremba wazuri wazuri. Unafikiri bosi asimuone hasadi? Tamfanyia hasadi bosi, na si hasadi hiyo, na kumzini pia ni hasadi vile vile. Anamzini, kumzini anamzini, alafu anamfanyia hasadi. Alafu anakuja mwanamke anajikuna matiti tu nyumbani, kwa kuwa bosi kayaona ameisimama yameinuka hiyo, kayafanyia hasadi. Kuna mengine mashaallah hayataki hata sidiria, hana haja sidiria yako. Bosi kila kitani, nilete barua ile na ile faili nilete. Sasa hataki faili tena, anaangalia matiti ya mke wa mtu. Siku ya pili mambo mkeo bwana anajikuna matiti kwa kitana, kachukua chanuli ikakamua kwa hasadi.